Baada ya kukamilika kwa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, Wakenya wameanza shughuli ya kurejea katika sehemu zao za makazi ya kawaida au hata kazini. Katika bustani za magari, Wakenya wameonekana kutembea na virago vyao ili kupata kusafiri. Katika pitapita zetu za hapa mjini tulijipata katika stage ya magari ya hapa jijini Nairobi maarufu Machakos Country Bus, ambapo taswira ni kama unavyoiona. Hata hivyo, ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, shughuli hapa ya uchukuzi haijanoga kwa sana, wengi wakichangia hali hii kwa kupanda kwa gharama ya maisha. Pesa tumepata pata. Sasa ikiendelea hivyo kasi itarudi nomu. Hatukuwa tunatarajia kama itakuwa hivi. Sasa unajua kiuchumi, uchumi ilikuwa ngumu. Kupata pesa ndio upate ufanya nauli na ingine ya gharama kidogo kidogo inakuwa shida. Kasi ilikuwa chini, lakini watu waliteremuka wengi. Sasa kuteremuka kwa sahi hakuna biashara. Unapata watu wawili, alafu unateremuka tu, lakini kupanda ndio wako wengi. Bei ilibadilika, unajua kuteremuka ndio waliliba pesa mingi, tena kupanda itabiti walibe mingi. Lakini kuteremuka ile pesa munaelewana tu, ndio bora tu baada mafuta kiasi. Wahudumu katika sekta ya uchukuzi pia wameendelea kutoa wito kwa serikali kupunguza bei ya mafuta. Kwa saa hii fare imerudi nomo, ni watu ni wachache wasafiri kama ilikuwa kama last year kama katika December ilikuwa kadri sikukuu. Fare imerudi nomo kabisa, hata wengine sasa wanalia mpaka kabisa, wanataka baada iende chini ya nomo juu wasema sikukuu imeisha. Kwa saa hii mafuta wale mafuta ilipanda kutoka last year ikateremka, ndio sasa gari ikakuwa iko juu. Kama inawezekana mafuta irudi chini, watu pia wasafiri bila malalamiko mingi. Na mambo ya fare ni ya kwamba kutoka huko mashinani kuja huku Nairobi ndio bei iko juu sana, lakini kutoka sahi kutoka hapa kurudi huko mashinani bei inaonekana imeshuka. Kwa hivyo watu wa magari wanaonekana wametufinya sana. Nauli ilikuwa juu wakati tulikuwa tunateremka, lakini saa hii mwaka penye imeanza nauli iko chini, ndio maana tuko kwa gari mpaka saa hii tukingojea watu. Sasa kulingana na maisha ya mwaka jana ilikuwa ngumu sana kulingana na ile ugonjwa ya corona, hiyo likisa tu kuenda. Sasa mwaka huu ndio tumeenda tumetembea, at least unaweza enda huko nyumbani na urudi, na mwenye anakuja hapa anaweza teremka tena. Serikali ilifufua usafiri wa gari la moshi kwa Wakenya ambao walipania kuelekea mashinani kwa siku kuu ya Krismasi na mwaka mpya. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alitaja kwamba ili linalenga kuondoa msongamano kwa usafiri barabarani pamoja na kukimu mahitaji ya Wakenya ambao wanahitaji kusafiri. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.